Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji ndani ya chaneli hii bomba zaidi ipendayo ya Msingi News. Jina langu ni Collins Kebaso. Kalonzo Musyoka anasema kwamba miaka ambazo zimeweza kubakia ambazo ni za kuweza kufanya uchaguzi mwingine mkuu ni miaka kama tatu hivi kama sijakosea. Anasema kwamba mwaka 2027 kiongozi William Samoei Ruto ataweza kuhisi uzito, maana Kalonzo Musyoka anaelezea kwamba ana imani kwamba ataweza kushinda uchaguzi huo na kumpeleka kiongozi Ruto Sugoi nyumbani mapema asubuhi. Anasema kitu ambacho inafanya yeye ahisi kana kwamba lazima ataulizia wakati huu na atashinda ni kuhusu gharama ya maisha ambayo inazidi kuwatatiza Wakenya. Kalonzo anaelezea kwamba taifa la Kenya sasa hivi lazidi kuumia. Kiongozi Ruto amekuwa akiahidi Wakenya kwamba atatenda, lakini ikifika wakati wa kutenda hatendi lolote. Na Kalonzo Musyoka anaelezea kwamba anahisi kana kwamba kiongozi Ruto anapaswa kuenda nyumbani Sugoi mapema asubuhi mwaka 2027 kwenye uchaguzi mkuu wa Kenya. Anaelezea kwamba kuna wakati ambapo anahisi kana kwamba hii Kenya haingeongozwa na Ruto. Anahisi kana kwamba hii Kenya hata haingeongozwa na Ruto hata kidogo, maana jamaa huyu ameharibu uchumi wa taifa. Kalonzo anaelezea kwamba William Ruto ameharibu uchumi wa Kenya kabisa. Yaani alikuwa anaahidi wa Kenya kwamba punde tu wangeweka Biblia chini na aanze kazi, sasa hivi wa Kenya wangekuwa napitia maisha bora, wangekuwa aumi. Lakini kumbe yote yalikuwa tu ni mbwembwe. Sasa hivi Ruto anazidi kuumiza wa Kenya, sasa akizidi kuongeza kodi, ukipenda taxes, zimekuwa zikiongeza kila wakati. Na Kalonzo anahisi kana kwamba anapaswa kutetea Wakenya mwaka unaokuja, mwaka 2027. Anasema kwamba mwaka huo ndiposa atapeleka Ruto nyumbani mapema sana. Anahisi taifa la Kenya lafaa lipate kiongozi bora. Na anazidi kuwarai Wakenya waweze kumpatia kura hizo ifikapo mwaka 2027. Anasema kwamba yeye wakati huu anaamini Wakenya watampenda na kumpatia kura nyingi ndiposa aweze kuhakikisha anashinda Ruto. Kwanza Kalonzo anaelezea kwamba Ruto aliweza kuiba kura za mwaka wa jana, mwaka 2022. Anasema kwamba Ruto alihusika pakubwa kwa kuweza kuiba kura hizo ndiposa anashinda kuongoza Kenya. Kenya imemshinda ndiposa sasa hivi anazidi kupeana ahadi za uongo. Kalonzo pia alielezea akihisi kana kwamba Raila Odinga ndiye aliyefaa kuwa rais wa zamani na si Ruto sasa hivi, lakini anasema kwamba mwaka unaokuja, mwaka 2027, lazima aweze kung'atuka na kuwa kiongozi bora ndiposa aweze kutumikia Wakenya. Je, wadhania kwamba maneno yake ni maneno ambayo sasa hivi yanazidi kuonekana kwamba yataweza kufua dafu? Wadhania kwamba Kalonzo Musyoka maneno yake yataweza kuja kuwa maneno bora? Wadhania kwamba Kalonzo Musyoka siku moja ataongoza Kenya na kuwa rais wa sita wa taifa la Kenya? Toa maoni yako ndani ya channel hii bora zaidi ipendayo ya Msingi News. Jina langu ni Collins Kebaso.